ametukutanisha, ameweza kuishi ndoto yake. Ameweza kuibua kitu kwa wengine wengi ambao nafikiri tuko hapa leo. If you look at her, amekaa katikati ya watu. Watu ambao maybe she has been dreaming quite long kuwakutana nao. Yuko na kaka Lubanda, Lubanda tupungie kidogo kaka. Kipara mzangu. Yuko na Liz, Liz tupungie tafadhali. Wachuka. Yuko na Madam Emma Nyerere, tafadhali tupungie. Yuko na Emma Kawapa. Leo hii Selina amekaa na watoto wa wazee, watoto wa Nyerere, wajukuu, sijui wa Nyerere, watoto wa Kawawa, tuna Kawawa na Nyerere. Yuko na kaka yake, jaji wake kipenzi, Nape. Lakini kwa heshima pia ametuletea jaji Madam Alice, ameshatupungia, asante sana. Na wengine wengi ambao tuko ndani ya nyumba hii, amenilazimisha na kunifanya nisimame hapa niongee. Leo ameniajiri. Nilimchapa kwenye National Public Speaking, lakini leo ametuma nifanye kazi yake. Hayo ndo maisha na ndo uzunguko wa maisha. Kuna wakati unakaa upande wa pili wa maamuzi na kuna wakati unatumwa kufanya kazi. And when that time comes, you do not stay to do that. Selina huyu ni nani? Kama unavyomuona ni kijana mdogo. Kabisa wa umri wa miaka 26. Kasoma quantity, she's a quantity surveyor. Lakini leo ameandika kitabu. Tayari hiyo ni homework kwa kwenye ambayo wamekaa hapa na visingizio vingi sana. Ambavyo Zwangu Makena, sijui ameingia saa ngapi hapa, anajua namna kupambana na visingizio. Tupungie mzee Makena tafadhali. Wewe ulioko hapa, kile ulichokisoma ama unachokiishi kama kazi yako, kisikunyime kufuata ndoto zako. Kisikunyime kuishi shauku yako. Selina alisoma na akawa kwani savea. Baadaye akaanza kupambana na ndoto yake ya kutaka kufikia na kufika. She became an MC, mwandishi, lakini pia ni speaker. Katika safari yake ya speaking huko ndo tulipokutana naye wengine. Tukamwambia we have to give you a negative force ili kuweza kusqueeze the juice out of you. And it has been too quick, the juice is out. Ongera makofi kwake tafadhali. Ni kijana wa Tanzania, amesoma Sumbawanga, amesoma Moshi, ameenda JKT Pwani. So she has been around nchi kwa several places. Lakini pia amefanya kazi sehemu kadhaa, amejitolea sehemu kadhaa, amewahi kuajiriwa Advent. Kama mnavyoona employer leo alikuwa anamsupport na tutategemea he might be coming here. Lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akijitolea katika jamii, amefanya vitu kadhaa, amementor watu kadhaa wale wadogo kwake, lakini katika safari yake kuna watu ambao alikutana nao wakamsukuma alipofika. Ukisoma historia yake kuna mahali ambapo amemtaja Dr. Twist mapema sana. Sijui iko wapi leo, lakini tunaamini popote alipo heshima hii itamfikia. Dr. Christ alimuinspire na akampa kitabu. Christ alikutana na Selina, akampa kitabu kilichoandikwa na Makena. Sijui kama mnaelewa hapo. Kwa lugha nyingine tuache kubaniana. Chris anapo vitabu vyake, akampa cha Makena. Lakini baadaye ameendelea kusoma kile kitabu, amefurahi na baadaye ameendelea kukutana na watu wengi tu wamemsaidia kupambana na ndoto zake. Ukisoma story yake utakuta kuna watu kama kina Jabiri Mchongo anawataja kule waliofikisha pale alipofika. Lakini kikubwa na cha msingi kuliko vyote ni ule uwezo wa kuflip kutoka kwenye kile alichokisoma na kuanza kufanya kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Huo ndio ujumbe mkubwa Selina anatuachia leo. Anatuachia shauku hiyo. Anatuachia hicho kitu tukiamshe ndani kwetu. Ukitoka hapa na wewe jiulize, sasa tusichanganye mambo kwamba ajira ni mbaya. This is where we have an issue tukiongeleaga ya mambo. Watu wanatoka, wanafika kwenye mitandao ya jamii wanasema wale wa speaker wanatuambia tuache ajira wakati wanapiga pesa. Nobody is speaking about that. Tunachokisema ni kwamba do not live a life that you are not happy with. Changamoto ya system yetu ya elimu imekusukuma kuwa ulicho pasu kuchagua kule ulivyo. Umekuwa ulivyo kwa sababu labda uliambiwa ndio kuna mkopo ukwe. Kwa hiyo ukakisoma hicho.
Lakini baadaye ukajigundua kwamba wewe ni Selina mwingine, una kitu ndani mwako. Unaweza kutuandikia kitabu, ukatuwekea haya kwenye kitabu. Huo ndio ujumbe mkubwa wa shauku na siku nzima ya leo. Kwa kifupi kabisa, tuendelee kumfurahia Selina, tuendelee kujifunza kutoka kwake, lakini kikubwa kuliko chote tumfungulie milango. Narudia, kikubwa kuliko chote tumfungulie milango. Kuna tabia na mienendo katika jamii yetu ya kuto kufunguliana milango. Some people believe ukifungulia mtu milango hapo utafungwa. It has never been the story. If you open up doors, you're opening up your own doors. Selina ni mdogo, perhaps kuliko watu wengi sana ndani ya nyumba hii. Lakini Selina ndiye ametukusanisha hapa. Tumshike mkono, tutembee naye, na mwisho wa siku wote tufikie ndoto na shauku zetu zoko ndani mwetu, ili tuweze kufanya kile ambacho tunakihitaji. Leo tutapambana hapa, tuendelee kufika mahali ambapo tuta launch kitabu chake rasmi. Lakini kikubwa kuliko chote ni wewe kumsupport kwa kukinunua, lakini pia kujifunza kutoka kwake. Anasema, everyone has a story to tell, but it depends on how you tell your story. Hicho ndicho msingi. Ukimsikiliza Jackie Ma anasema hivyo, kila mtu amefeli na kila mtu amefaulu, lakini wale waliweza kuelezea failure zao vizuri na waliweza kuelezea mafanikio yao vizuri, hiyo dunia huwasikiliza na kufanya maamuzi kupitia advice zao. Kwa mara nyingine tena naomba tumnyanyulie makofi mazito ndugu wetu.